Hello, kwa jina naitwa mito isaac ni mtaalamu wa tiba asilia na tiba lishe nchini tanzania na napenda kumshukuru mwenyezi mungu tena kwa kutujalia siku mpya uh, ili ndugu mtazamaji tuendelee kuangalia mchango wa tiba asili katika kuweza kuimarisha afya ya binadamu Now, kama ada, uh, kabla kwenye main topic ya leo uh, tukumbushane mambo machache uh, we know that toka kama ni mtu ni msomaji wa vitabu ulaji wa nyama huko date back kuanzia kipindi cha nuhu au sawa kipindi cha safina na binadamu amekuwa akitumia vyakula vyenye nyingi especially kama nyama akitumia maharagi na kadhalika kwa ajili ya kujisatisfy kipindi ambapo anapata chakula lakini tumeona kuna athari mbalimbali ambazo zinatokana na ulaji wa hivi vyakula kwa mfano Uh, watu ambao wanapata visukari watu, watu ambao wanapata kansa watu ambao wanapata uh, matatizo ya kiungulia na kadhalika huwa wanakatazwa baada ya kupata matatizo huwa wanakatazwa wasitumie vile ni lazima mtu ujiulize, na kama naakili basi ujitafakari kwamba pindi ambapo unapopata ugonjwa you know nyama inakuwa ni mbaya kwako kwamfano kwa mtu mwenye kisukari au kwa mtu mwenye kiungulia. mtu mwenye kiungulia akiwa anakiungulia tayari na lile tatizo tayari unashauriwa usitumie maharage lakini before you don't know kama ndo kitu ambacho kimekusababishia ambako ukapata hali hiyo kwa hiyo leo nachotaka kukwambia ni kwamba uh, ulaji wa vyakula vya ulaji wa vyakula vya wanga sawa ambavyo ni complex kama na disaccharides nyingine ulaji uh, wa mafuta ambayo hydrogenation

So when you do something it's going to come back to you. Okay? When you give two you're going to get two. Yani that's how it is. Kwa hiyo ni lazima uangalie sana ulaji wa chakula ambavyo sio designed kuliona binadamu vina matokeo yake ndani ya mwili. Aidha upate matokeo kwa wakati huo ambao umekula kwa watu ambao wako very much toxic. Yani kwa maana ya kwamba hao watu ambao ni allergic people. Sawa, so, allergic people kila kitu muathiri, sasa hiki na sasa hivi kama uko allergic na nyama yani that tells you kwamba you are toxic enough yani kwamba ukiingiza kitu kidogo tu mwili una react now the same applies kwa wale ambao wanakula lakini wanapata reaction wanakuja kupata reaction baada maybe even for years sawa lakini you, you, most of us we don't know kwamba day flani niliokula nyama au niliokula kitu fulani au nilichokunywa kitu fulani ndio kimesababishia hili tatizo leo kwa hiyo you are struggling unaanza kupambana na zile symptoms without coming back and looking at the cause. Kwa hiyo ni moja kwa moja ni muhimu sana ukajichunguza na ukajua kwamba binadamu biologically more than 80% anatakiwa nakula vyakula gani na 20% anakula vyakula gani. Simply kwa kusaidia binadamu tuko designed kula matunda mengi kama chakula. Matunda kama chakula na kutumia asilimia 20 zinazobaki katika matumizi ya kula mboga mboga kama ni vijana kwa ajili ya kutengeneza amino acids and stuff like that ukiwa mzee

sababu yake ni nini? Na heartburn ni hatua ya kwanza ya kupata hili tatizo. Yaani kwa maana ya kwamba unazokuwa unakula chakula, eh, ukawa unasikia ile hali ya kiungulia. Kuna baadhi ya vyakula ambavyo unavyokula unaanza kusikia ile hali ya kiungulia. Na huwa inasababishwa na kitu gani? Tunafahamu tunapokula chakula, tunapomeza, sawa, kabla kijaingia tumboni hapa. Sawa? Kuna misuli hapa kwenye esophagus inaitwa lower esophageal sphincter muscles au kwa lugha ya kifupisho tunaita LES. Sawa, hii ni aina ya, ya misuli ambayo hutanuka sawa pindi ambapo chakula kinashuka kama bolus na hufunga pindi ambapo chakula kimeingia tumboni ili kisiweze kutoka kwa sababu chakula chochote ambacho kinaingizwa tumboni especially protein based sawa husababisha kuta za tumbo kuanza kuzalisha hydrochloric acid sawa tindikali aina ya hydrochloric acid kwa ajili ya kuanza kusaidia kutengeneza pepsin kwa ajili ya kuweza kuanza kumengenya protein hizo ngumu ziweze kubadilika na kuwa Polypeptides na mpaka kufikia hatua ya mwisho ambayo ni amino acids ambayo inaweza kutumika na mwili kwa kufuatia ufanyaji kazi bora wa ini. lakini kwa mbaya ni kwamba uh, kutokana na lifestyle tunau, tunakula sana vyakula vyenye protein nyingi sasa ile husababisha kuzalisha tindikali nyingi ambayo ni hydrochloric acid. na tafiti tindikali ambayo inazalishwa kwenye tumbo au tumbo la binadamu ambayo ni hydrochloric acid ina ph ya mbili

kuliko ile tindikali ambayo inatakiwa isaidie ile misuli ambayo inaitwa low esophageal sphincter muscles iweze kufunga. Kwa hiyo inamaanisha unapokula vyakula vya protein kwa wingi, unakula maharage, unakula nyama, unakula samaki, unakula kuku na vitu kama hivyo na maziwa na kadhalika, vyote hivi ni protein. Vina source kubwa ya protein. <coughs> Excuse me. Uh, lakini kinachofanyika ni kwamba chakula kinapoingizwa tumboni, the more the protein unasababisha hydrochloric acid izalishwe kwa wingi

koromeo ko lako la kushusha chakula ambao eso, Kwa hiyo inapopanda pale ndio hiyo tindikali ndio inayonguza ndio inayochoma sawa yale maumivu unayoyasikia ni kwa sababu ya effect ya ile tindikali Now, designed biologically binadamu ukianza kutumia matunda utaanza kuona hii athari inapungua sawa, that's how it is. kwa sababu pia kama ume, umepata ile tatizo pia kwa muda mrefu sasa lina shift, I mean, sorry,

ambayo inaitwa amino acid ambayo inasababisha eitha hydrochloric acid kidogo sana ambayo haitakuletea katika hiyo misuri na kiungulia chako kinaweza kisikupate au kikakupata kwa mara moja moja sana lakini what you should do better ni kwamba lazima pia utumie mimea ambayo itakusaidia ambayo sisi katika kicuo tunayo itakusaidia ku sawa na ku miti shamba huu mfumo mzima wa GI tract. kama una udhaifu wowote ni lazima tuimarishe tu kwa kutumia miti shamba ambayo mungu ametuumbia katika mazingira yetu nainaweza kutusaidia naa pia uh, hili tatizo la heartburn. ukiona linakutokea kila wakati sawa so, sasa kitaalamu ndo linakuja linaitwa reflux disorder, au gerd sawa so, ni tatizo ambalo umsababishia yule mtu kupata kiungulia cha kila mara kila kitu chochote kidogo lazima ile hali yaisikie na ikitokea kwamba umekaa kwa muda mrefu bila kupata matibabu sahihi inaweza kusababishia baadaye ukapata kitu kinaitwa disease sawa kinaitwasana wa wasiku ukapata kansa ya kwenye mfumo wa mmengenyo sawa kwa hiyo ni bora kabisa ukageuka na kuanza kutumia vile vyakula ambavyo vipo designed biologically kutumika na binadamu ambavyo ni matunda ya kila aina ambayo mwenyezi mungu ametumbia katika mazingira yetu kula tikiti na nasi machungwa papai All of those, hata yale matunda yakieej ambayo kabisa tunatakiwa tuale kwa wingi ili tusaidie kuimarisha afya zetu then after that ni lazima pia uje kuhusisha mimea sawa sehemu yote ambayo imeshaathirika ni lazima miti shamba ambayo inaweza kusaidia kuimarisha hiyo sehemu especially ile misuli ambayo imeshalegea na kuwa dhaifu ambayo kusababisha kushindwa kufunga pindi ambapo unakuwa umemeza chakula na kimeingia tumboni. Kwa ukifanya hivyo moja kwa moja utaanza kuona afya yako inaanza ku interchange na utaanza kula vyakula ambavyo ni viko design na harmonious na mwili wa binadamu na afya yako itaanza kuwa imara. Na kwa maelezo zaidi kama unasumbuka na haya matatizo unaweza kuwasiliana na mimi kupitia namba 0686 kumi na nane t sifuri sifuri au tunapatikana jengo la greenakers house new bagamoyo rod dar es salaam karibu sana